Kwa hiyo maji yakaja akaanza kusoma soma maana kumwamua kweli kumpiga piga maji kwa kugusha. Kwa hivyo kutoka hapo tukaanza safari ya kuingia kwa nyumba kwa nyumba kwa ndani vile niko mguu maji kwa imejaa kwenye nyumba yangu maana niko pale kwa duka. Kama mlipuko mkubwa umesikika. Damu ya Patendi imevunja kutoka watu ya Kiremba. Nikaweka kwa niko na mtandao wa Twitter nikafahamisha watu nikaweka kwa message ya kwamba watu wajihadhari wanyakinywa. Muda kidogo zote tukaanza kufika hapa lakini nataka kuambia kwamba kumekuwa na hasara kubwa. Ukifikia wakati huu watu kama 10 wameweza confirmed ya kwamba hasa watoto wale walikuwa kwa nyumba hii maji imeweza kufagia vijiji kadhaa. Na pia ni kwamba wengi wanahofiwa wamezikwa na maji. Hasa upande